nguvu which ambayo I showed you nimewaonyesha for the eyes of the Pharaoh mbele ya macho ya Farao. Hallelujah. Amen. God is powerful. Kwa hivyo Mungu ana nguvu and everything you can't believe kwa ajili ya chochote ambacho hauwezi kuamini. Hallelujah. Amen. This is beyond everything you can imagine. Iko juu ya yale yote unayoweza kufikiria. This is beyond all suffering you are passing through. Iko juu ya yale mateso unayoteseka. I don't know how many times you have been suffering. Hasijui mara ngapi unateseka. Because remember the children of Israel they suffered for many many years. Ukumbuke watoto wa Israeli wateseka kwa miaka mingi. 2000 eh? Yes. Kupita miaka 400. Hallelujah. They suffered a lot. Wateseka sana. I don't know. Lakini sijui. I don't know your situation. Sijui hali yako. For how long? Mara ngapi? You have been suffering. Umekuwa for how many years you have been suffering? Sio miaka ngapi umeteseka? God is saying. Lakini Bwana anasema. I am your Passover. Mimi ndio Pasaka. Jesus is your Passover. Yes, ndio Pasaka yako. Ni Passover. Yeye ndio Pasaka kweli. Lamb, the kondoo. The lamb which was given, eh? Ambaye umetolewa. So that our sin, eh? Ili dhambi zetu. Can be washed away. Ili pate kuondolewa. Hallelujah. Our sins, eh? Dhambi zetu. Take us away. Ili pate kutolewa. From God. Kupitia kutoka Mungu. When we accept, eh? Ili tunapomkubali. We accept the sign that God. Ili tukubali hiyo neema hiyo ile bringing in us. You want to create a relationship with him. Ili tupate kukua na uhusiano na Mungu. We become the true children of God. Kama tumekuwa watoto wa kweli na Mungu. Hallelujah. Amen. God is our Passover. Yes, Mungu ndio Pasaka yetu kweli. Jesus is our Passover. Yes, ndio Pasaka ya kweli. He's the true Passover. Ndio Pasaka ya kweli. He gave himself. Ambaye amejitoa peke yake. For us himself. Akajitoa peke yetu kwa. Hallelujah. Amen. Children of Israel. Watu wa Israeli. They were to kill animals. Walikuwa kiwa manyama. Animal were not enough. Kwa hivyo nyama haikuwa animal were not enough. Haikuwa tu mtu mwisho. The Lord promised them the land. Na Mungu akawaahidia ile nchi. For us we are being promised to be promised land in heaven. Lakini wao Mungu anawaahidia. Hallelujah. Tumandani. Hallelujah. Kwenda juu. Hallelujah. Amen. We are going to heaven. Tunaenda juu mbinguni. We are living here forever. Hatuende kuishi hapa milele. God is promising us a eternal life. Mungu anatuaitia maisha milele na milele. But he's not promising us Canada. Hatuaitia Canada. He's not promising us, I don't know, Congo. Hatuaitia Congo. He's not promising us Lilongwe. Hatuaminia tu Lilongwe. There is a place we are going. But kuko nafasi ambayo tunapoenda. Everybody is running for. Na ndio mahali kama tunakimbilia. We are running for that. Ndio mahali tunapoendelea kimbilia. Ile siku moja tunapotoka katika falme hiyo. There is no suffering. Baba hakuna mateso. Hallelujah. Amen. There is you gonna drink milk. Ambata na kunywa maziwa. Hallelujah. Amen. Wana you gonna eat milk, you gonna drink milk. Eh? Ambata kaenda kunywa maziwa. You gonna take honey. Na utaenda kukula asali. Without ceasing. Bila kula kuna bila kufanya. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. No suffering there. Hakuna mateso huko. No more suffering hakuna there. Hakuna tena kuteseka kwa hiyo. Be like angels. Na utaenda kwa sala malaika. You gonna sing. Eh? Tena kuimba. The songs of joy. Wimbo wa furaha. The present what you be singing for us here. Ambata tunaimba hapa. No more preaching. Hakuna tena kuhubiri. No more whatever. Hakuna yoyote. Oh, we gonna sing hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Amen. I'm here to tell you something. Naenda kuambia leo. Passover. Pasaka is a power that God showed for the children of Israel in Egypt. Ni nguvu ambayo Mungu ameonyesha kwa watoto wa Misri katika ameonyesha kwa watoto wa Israel katika mji wa Misri. That he was able to deliver them. Ambaye alikuwa na uwezo kwa kuwakomboa. Because of the covenant he took with them. Ambaye kutokana na hali alichukua na wao. Hallelujah. Amen. The blood of Jesus. Kupitia damu ya Yesu. It was better than the blood of animals. Damu ya Yesu iko ya muhimu kupita damu ya manyama. Hallelujah. So the blood of animal. Ndio damu ya nyama. You're not really able to take sins away. Haiwezekani kutoa dhambi by Jesus. Lakini Yesu he died once. Alikufa limoja forever. Milele. Hallelujah. Amen. But remember children of Israel, you are killing animals every day, every day. Lakini tukumbuke kama watoto wa Israeli walikuwa kiua nyama kila mwaka kila mwaka. Hallelujah. Amen. So it was a culture. Kwa hivyo ilikuwa kuwa ni kimila. If you sin, ukitenda dhambi, oh, you have to bring a goat. Unalazimwa ulete ngombuzi. Hallelujah. Amen. So that your sin may be taken away. Ili dhambi zako zipate kuondolewa. Hallelujah. Amen. Through the blood of that animal. Kupitia damu ya hiyo mnyama. Jesus. Lakini Yesu, he's a lamb. Yeye ni kondoo. Lamb of God. Ambaye ni Mungu. Who was slain. Ambaye ameuawa. Because of you. Kwa ajili yako. And I. Na mimi. So that one day. Ili siku moja. We can celebrate. Tunaweza kusherekea. Kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. Through my sister. Through my brother. Through my brother. Anakupenda ndugu yako. Celebrate Pasaka.
tunasherekea Pasaka. Because we understand the power of Pasaka. Sasa tunajua sasa Pasaka maana yake. Pasaka came to remove our sins. Kwa hiyo imekuja kuondoa dhambi zetu. And remember what the God did for us. Na ile kupata kukumbuka yale Mungu amefanya kwetu. Hallelujah. Amen. God has your destiny. Mungu yuko na mahali pako. Ana destiny yako. Pharaoh in Egypt, ha? Amefuwa Pharaoh. He thought that he was having the destiny of children of Israel. Alikuwa anaweza kuwa yuko na mahali katika mikono ya watoto wa Israel. But never. But hapana. But never. Hapana. Pharaoh can say no. Pharaoh anaweza kusema hapana. But if God say yes. Lakini kama Mungu anasema ndio. It's really yes. Ni kweli. Hallelujah. Amen. If he open a door for you. Na Mungu akifungua milango kwako. Nobody will close. Hakuna mmoja atakayefunga. Hallelujah. Amen. He opens the way. Akifungua njia. Where there were no ways. Mahali ambapo hakuna njia. Oh my God. For some the children of Israel can cross over. Ili watu wa Israeli wapate kupita. And go to eat at the promised land. Wapate kwenda katika mahali ambapo. Where there is no way. Mahali hapo njia. For human beings. Kwa imani kwa mwanadamu. There is a way for God. Huko njia kwa Mungu. There is a way for God. Huko njia kwa Mungu. People may say no. Watu wanaweza kusema hapana. Jesus have not said no. Kama Yesu asema hapana. You are still blessed by Jesus. Ndio hivyo umebarikiwa na barikiwa na Mungu. Hallelujah. Amen. Be committed, eh? Endelea kujitoa. Be committed, eh? Endelea kujitoa. Be obedient. Endelea kuogopa Mungu. Continue suffering. Long suffering. Endelea kuteseka. Persevere in everything. Katika hali ya kuvumilia kila kitu. Because the children of Israel. Kwa sababu watoto wa Israeli. They were able also to persevere. Waliendelea na kuvumilia kila kitu. But when the day came. Wakati siku ilipofika. When the day came. Wakati siku ilipofika. Walikuwa destroy all the Egyptians. Walikuwa kuharibisha Waisraeli wa first animals. Na kila mnyama zao. And take everything they were having. Na kukamata kila kitu walichokuwa nacho. And go to the promised land. Na kwenda katika mji wa ahadi. To go to worship God. Ili waende kumwabudu Almighty Mungu katika Mungu wa Israeli. Almighty. Mungu mwenye nguvu. The King of Kings. Mfalme wa falme. They were involved in so many gods. Walikuwa katika hali ya kuabudu miungu. They were worshiping many gods. Walikuwa na heshima miungu mingi. But the Lord is saying. Lakini Mungu akasema. You will not continue worshiping God. Hamtaendelea kuabudu miungu kama hiyo. You have to worship the true God. Mtaendelea kuomba Mungu aliye hai. Choose you. Nasa nimewaamua kwako na kupitia kwenu all nations mataifa yote will be blessed because of you. Watenda kubarikiwa kupitia kwenu. Congo is blessed because of Israel. Congo amebarikiwa kupitia Israel. Canada is blessed because of Israel. Canada amebarikiwa kupitia Israel. Because God chose those people. Kwa sababu Mungu amewachagua. To be the vehicle ili wapitike ngari to use ili watakatumia you know to take his people ahead. Ili kupatia watu wako kupeleka juu. Hallelujah. Amen. So don't be discouraged. Kwa hivyo msivunjike moyo. Hallelujah. Amen. No matter suffering you are passing through. Haijalishi mateso yapitia. There is a day you're gonna end that suffering. Uko siku taenda kufika mwisho mateso. If you're gonna continue on. Utakapoendelea hivyo. You accept that Jesus is your Passover. Kama utakapoendelea kuitia kwamba Yesu ndiye Pasaka. Jesus is the lamb which was offered because of you. Na Yesu ndiye kondoo ambaye ametolewa kwa ajili yako. And you're not able yourself to remove yourself in the suffering you're passing through. Na wewe hauwezi kujitoa katika mateso ya teseka. Because God is a creator. Kwa sababu Yesu ndiye muumbaji. And you are the creator. Na wewe ndiye muumbaji. Oh, hallelujah. God is your creator. Na wewe ndiye muumbaji wako. You are the creator. Na wewe ndiye kiumbe cha Mungu. You have to rely on him. Kwa hivyo ni lazima ujitoe kwake. Everything will prosper in all aspects. Na kila kitu kitakuwa ni kutumainia kwa kila jambo. We're going to stand on our feet. Kwa hivyo tutaenda kushimama. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. God is our Passover. Mo Yesu Mungu ndiye Pasaka yetu. Yesu ndiye Pasaka yetu. Hallelujah. Amen. The circumcision we are looking for is the circumcision of our heart. Kwa hivyo tayari wewe tunatafuta ni tayari ya kiroho. Hallelujah. Amen. We don't support to be involved in sins. Kwa hivyo tuweze tena kuendelea katika dhambi. Because God is perfect. Kwa sababu Mungu yuko mtakatifu yuko. Hallelujah. Amen. God is holy. Mungu ni mtakatifu. For the children of Israel this circumcision. Kwa sababu kwa watoto wa Israeli hiyo kutahiriwa. Was having a temporary holiness. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ambacho ya muda tu. Temporary holiness. Hiyo ni utakaso wa muda tu. To kill animal every time. Walikuwa kiendelea kuua manyama kila siku. But the permanent holiness. Lakini ile milele. The permanent holiness. Lakini ya milele. It came now with Jesus. Ilikuwa na Yesu Kristo. Who is a lamb. Ambaye ni kondoo. Which was slain. Ambaye ameweza kuchinjwa. Hallelujah. Hallelujah. Because of you. Kwa sababu yako. And I. Na mimi. Hallelujah. Amen. We're gonna pray. Tenda kuomba. Pastor, can you conduct this? Hallelujah, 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 yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm so glad you're here. We
Yes, que deixa de tu remen e nasce de teu compreia. Tenta como é que a tica ralha com a buda. So glad you came to say. So we ask you to live. To stand up and lift up your hands. Tu não me conhece, tu chão, tu não me conhece, tu. Go ask the grace of the Lord. Ele tu pode o gol, como um gol. The grace of the Lord. Ele nem vai a bola e pode o dinheiro. The grace of the Lord. Tu me apoia, meu amor. Ele vai a bola e pode o dinheiro. I'm so lost.